is either you are with us or you are together. Hiyo ndio utachagua, kwa sababu sisi tutaendelea kutoa sauti za kisiasa katika bunge la taifa. Sisi tutaendelea kusaidia katika vuguvugu hili la tatu kuhakikisha kwamba kila mpwani anapata haki yake. Hatuwezi tena kuzalisha umaskini, hatuwezi tena kuzalisha ujinga, hatuwezi tena eti mama zetu wabebe mimba za kuzaa maskini kila siku, wao wakizaa tajiri kila siku. Leo tunawapatia ilani na kuambia kwamba mkizaa tajiri pia sisi mama zetu watazaa tajiri. Mkizaa injinia mama zetu watazaa injinia. Mkizaa daktari mama zetu watazaa daktari. Enzi za ujinga, enzi za danganya toto jinga zimepitwa na wakati, na Mombasa tutasimama imara mpaka the last man standing tupigania haki yetu. Maafisa wa polisi, this is our constitutional right. Tukitaka tutalala hapa. Hakuna kitu mutafanya. Katiba ya Kenya inakubali picketing. Na wala musitishwe eti kuna vijana wanatumwa. Kweni nyinyi ni wanawake? Kweni nyinyi ni wanawake? Wakija tuna steady na? Kama wewe ni mwanasiasa unatumana kuvuruga maandamano ya amani, basi wewe come, tutakuambia vile Miguna alisema, come baby, come baby. Haya, tuinue mkono, sema mimi mpwani mzalendo, na hapa ya kwamba tatetea haki yangu, nitalinda rasilimali ya pwani, tutaondoa umaskini, tutapigania transporters, tutapigania mama wa mboga. Haya yote ni kwa mujibu wa katiba ya Kenya. Mwenyezi Mungu tusaidie. Salamu alaikum. The people